Karibu tuzungumzie athari za kiuchumi ambazo zinatokana na foleni kwenye maeneo ya mipakani kama ambavyo mjadala huu umeibuka hivi karibuni, na tunaye hapa Elisante Ephraim ambaye tutaungana naye muda si mrefu kwa njia ya mtandao. Huyu ni mtaalamu wa uchumi akiwa jijini Arusha, lakini kwa hapa studio tunaye Ali Mkimo ambaye pia naye mchambuzi wa masuala ya uchumi. Na hapa tunazungumzia maeneo kama vile Tunduma, Sirari, kule mkoani Mara, Tarakea, Holili, Namanga, lakini na maeneo mengine pia ya mpaka ambako tunatamani kuona kwamba kunakuwa na ile spidi ya kuharakisha usafirishaji wa mizigo ama bidhaa zile ambazo zinapita katika maeneo haya, kwa sababu haya ni miongoni mwa maeneo muhimu sana ya kiuchumi. Nafikiri pia tuanzie hapo, tunapozungumzia maeneo ya mipaka, yana umuhimu gani katika uchumi wa mataifa ambayo inaunganisha? Shukran sana, good luck. Unajua, ukizungumzia mipaka pale ni kwambako wanapotengeneza kitu nakiita one stop border post na ukiangalia tu wenyewe kwa ukubwa huu ni kwamba changamoto hazikupaswa kutokea, kwa sababu ni one stop border post, kwa maana kwamba nchi mbili, wataalamu kutoka nchi mbili au tunasema taasisi zinazotoka nchi mbili ambazo zinahusika na huo mpaka, zote zipatikane kwenye dirisha moja ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali za ufanyaji biashara. Kwa hiyo tukizungumzia maeneo kama haya, kwanza yanatumika kwa ajili ya kufanya biashara za kimataifa. Pale ni kwambako ile entry ya biashara za kimataifa imekuwa ikifanyika. Na leo hii kama mnafanya protectionism, mnalinda viwanda vyenu vya ndani au mnalinda biashara zenu za ndani, mara nyingi mtalitumia lile eneo kwa ajili ya kucontrol kiasi cha bidhaa kinachoingia na kinachotoka. Na ndio maana unaona kuna changamoto za aina hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi one stop border post au kwenye mipaka, ni maeneo muhimu kibiashara. Ile ndio entry ya bidhaa ambazo zinataka kuingia kuelekea ndani. Lakini kutokea pale mnaweza mkawa na takwimu sahihi sasa ya biashara ambazo zimekuwa zikifanyika zile za kimataifa. Urari wa biashara, takwimu zake mtazipata kutokea kwenye maeneo yale. Mkikusanya taarifa kutokea kwenye maeneo mbalimbali, basi mnaweza kuja na picha halisi ya urari wa biashara jinsi ambavyo umekaa. Kwa hiyo mipakani, ukizungumzia kwenye hizi borders, unaweza kusema ndio mahali ambako biashara za kimataifa zinafanyika kwa ukubwa huo. Niko pale ambapo ile entry inapoanzia, na mara nyingi ndio maana zimetengenezwa katika mtindo one stop border post, kwa maana kwamba wataalamu kutoka zile nchi mbili au taasisi kutoka zile nchi mbili wanaotoa huduma kutoka nchi zile mbili, basi wawepo eneo moja ili tija za kiuchumi ziweze kupatikana hapo. Sasa na hapo manake utaratibu unaokuwepo katika kugawana mapato unakuwaje mara nyingi? Sasa unajua, kila mtu anadili na kile ambacho kinafanyika. Anayefanya import yeye ataendana na harama zake, anayeagiza kuleta ndani yeye atapata zile tunasema forodha inatokana na import. Anayefanya exportation yeye atapata pia faida inatokana na mtindo wa aina hiyo, kule kuuza kupeleka nje. Kwa hiyo inategemea sana kile ambacho kinafanyika kutokea hapo, wewe uko kwenye upande gani kwa sababu kuna tunasema ile exit country na ile entering country nchi ambayo tunasema ndio inaingiza na ile ambayo ndio inatoka. Kwa hiyo itaangaliwa hapo yupi ana import yupi ana export kati yenu nyinyi wawili, na utaratibu ambao mmeuweka kwenye forodha. Na unajua kuna kitu kimoja, good luck, zipo hizi mfano one stop border post Hilda, zipo kwa sababu moja. Wanaweka hapo kwanza, unajua kuna ule urahisi, ukiachilia mbali forodha ambayo inapatikana, kuna ule urahisi wa kujua namna gani biashara za kimataifa zimekuwa zinafanyika. Kumbuka hizi nchi zipo kwenye regional blocks, kwenye regional integrations. Sasa kama mpo kwenye jumuiya za kikanda, kumbuka nyinyi mmekubaliana kuwa na common market, soko la pamoja, mmekubaliana kuwa na common tariff, ushuru wa pamoja, and of course hili eneo la sarafu ya pamoja limekuwa na changamoto zake, lakini common market, common tariff, mmepanga kuwa na ushuru wa pamoja, mmepanga kuwa na tunasema soko la pamoja. Sasa kumbuka kuna baadhi ya kodi, ada, tozo na ushuru mtakuwa mnaziondoa kwa sababu mna soko la pamoja, kwa mnarahisishiana kwa sababu pia mna ushuru wa pamoja. Sasa kupitia maeneo kama haya ndiko ambako mnaweza kukubaliana. Sasa wakati mwingine kuna kitu inaitwa rule of origin, yani inapotokea mfano tupo kwenye jumuiya ya kikanda, mimi nanunua bidhaa sehemu nyingine, nazifanyia rebranding and packaging, kisha nasema nimezalisha mimi ili hali sikuzalisha mimi. Sasa ndo umuhimu wa hizi one stop border post unakuja hapo. Wenyewe wanachokifanya wanaangalia sasa, je, wewe unasema umezalisha, kwa sababu tupo kwenye jumuiya, ina maana ukija kuna ule urahisi wa kodi ambao tunakupatia tofauti na mwingine ambaye anatoka sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi tukijua unazalisha ni wewe, basi utakuwa kuna huo urahisi. Ndio makubaliano ambayo yamewekwa, ndio kitu kinaitwa rule of origin, yani tujue bidhaa hizi zimezalishwa wapi. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukiangalia good luck vimekaa katika mtindo wa aina hiyo. Kwa hiyo ushuru na mapato itategemea pia na makubaliano ya nchi zile tunasema au wanajumuiya kwenye utangamano wenu
mmekubaliana kwenye common market, kwenye common tariff, ushuru wa pamoja, tozo za aina gani, ada za aina gani, mnaziwaive, mnazisamehe au mmepunguza ushuru kiasi gani. Changamoto inakuja hapo, mtu anaponunua afu anafanya rebranding, anasema kazalisha yeye hali hajazalisha yeye, ndio unaona changamoto za aina hiyo. Na yote haya ni non tariff barriers tu, ndio changamoto inayoendelea. Kwa hiyo mapato itategemea nani ana export na import. Sasa Mkaribishe Elisante Ephraim akiwa kule Arusha, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Elisante, bila shaka unatupata. Nashukuru sana, nawapata zaidi. Naam, na tumeanza hapa na pengine tupanue pia mjadala kuangalia hasa kwa maeneo haya ya mipakani na umuhimu wake kwa kiasi kubwa katika mataifa haya ambayo yanakuwa yanahusika katika biashara. Nashukuru sana. Kama alivyosema mwenzangu, umuhimu sana wa mpaka hii kibiashara na kiuchumi ni kwamba kwanza kila nchi huwa ina aina bidhaa au rasilimali ambazo zinapatikana kwenye nchi yake pekee, lakini pia unakuta hata nchi na nchi jirani pia zina rasilimali ambazo zinafanana, ila gharama za kuzalisha za kubadilisha ile rasilimali iwe mali sasa inaweza kutumika au ile malighafi kuwa bidhaa au kwa huduma zinatofautiana sana. Inawezekana nchi moja ina gharama kubwa sana ya wafanyakazi, au haina mashine, haina vyanzo kama vya umeme, haina teknolojia ya kutosha, lakini nchi jirani inazo teknolojia na vitu vyote hivyo ambavyo vinavyohitajika. Sasa ili kupunguza hizo gharama za bidhaa, ni hizi nchi zinafanya biashara kwa pamoja na zinatumia mipaka kama tunafahamu, kuna mipaka ya Namanga, Tunduma, Holili. Mipaka yote hii inatumika kuhakikisha kwamba nchi moja inafaidi, basi yale matunda yake kuwa na teknolojia nzuri zaidi ya nyingine. Lakini pia ile rasilimali ambayo nchi hii inayo nchi nyingine haina, inakuwa na faida zaidi. Lakini pia mambo zangu alivyosema, pia inaboresha mahusiano ya kimataifa, kwa sababu anakuambia hakuna nchi ambayo ni kisiwa. Kwa hiyo nchi baina ya nchi inakuwa inaboresha mahusiano. Unakuta madereva huko wanatoka nchi hiyo na nchi nyingine, bidhaa zinatoka huko zinakuja upande huu. Lakini pia fedha za kigeni, wakati mwingine hizi biashara zinafanyika ni nchi ndani ya nchi na nchi. Kwa zile fedha za kigeni basi zinakuwa pia zinaongeza thamani kwenye uchumi, kwa sababu pia ndio njia ambayo wameamua kutumia fedha za kigeni za aina moja ambayo ina thamani katika nchi zote hizi mbili. Zote hizi ni muhimu sana kwa mapato ya taifa, lakini pia kwa upatikanaji wa huduma na bidhaa kwa nchi za jirani. Na katika hilo sasa tumeshuhudia pia wakati mwingine changamoto ya kuwa na foleni, hasa foleni nyingine zikichukua siku nyingi na kugharimu kwa namna moja ama nyingine katika uchumi na mzunguko ule wa fedha. Mchakato wenyewe wa magari kupita na kubadilishana pale mpakani unakuwaje, na inakuwaje mpaka foleni inatokea? Asante sana. Changamoto nyingi ambazo zinatokea mipakani ni kwanza, lazima hawa madereva basi au mzigo ambao unapita uwe na vibali ambavyo unahitajika. Hapa kuna mamlaka nyingi sana. Mfano, mamlaka ya mapato TRA ambapo tahakikisha kwamba hii huduma au bidhaa inayopita imelipa kodi kwa usahihi. Lakini pia kuna mapato ya ukaguzi wa TBS, viwango na ubora. Hii bidhaa au huduma ambayo inaenda nchi jirani imekidhi huduma. Kuna swala pia la uhamiaji. Hawa madereva, hawa wa utingo wote wanapopita hapa wanazo document zinazohitajika. Kwa hiyo mamlaka nyingi sana ndio zingine. Kuna mamlaka ya chakula na dawa pia kuangalia hizi bidhaa ni sawa zinazopita nchi jirani. Lakini pia hata kuna mamlaka pia ambayo inashughulikia, kuna baadhi ya bidhaa ambazo haziruhusiwi kupita kwenye mpaka nchi nyingine. Lazima vitu vyote hivi vikaguliwe. Sasa changamoto inakuja kwamba mifumo yote hii ambayo ni non tariff barriers ni changamoto ambazo sio za kiforodha. Mara nyingi zinakabiliwa na dijitali, upungufu mdogo sana wa dijitali, lakini pia ni uwezo mdogo sana wa pale mipakani kupokea kiwango kubwa cha watu, na hii husababisha gharama kubwa sana kwenye kiuchumi. Mfano, gharama ya kwanza kubwa ambayo tunazungumzia ni ongezeko la bei ya bidhaa, kwa sababu kama huyu dereva au mzigo ulipaswa kupita ndani ya siku 2, alafu ukakaa wiki nzima, hizi siku zote zilizoongezeka, inamaanisha kwamba huyu dereva atagharamikiwa malazi, chakula, posho na gharama nyingine za gari.
Sasa yule hizi gharama zinaenda wapi? Zinaenda kwa mtumiaji wa mwisho, yule basi ambaye ametumia malori kusafirisha mzigo na kuingia gharama ziada, anahamisha hizo gharama kwa mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo unakuta ile bei ya ile bidhaa imeongezeka mara mbili au imeongezeka kwa asilimia kubwa sana. Wanasema kwamba inaongezeka kwa asilimia 0.6 kila inapokaa siku moja. Kwa hiyo ile pia inachukua sehemu kubwa sana ya fedha ya ule mlaji wa mwisho. Lakini pia tunapoteza mapato makubwa kama taifa hapo mipakani, kwa sababu mzigo unapopita haraka, zile gharama unapopita haraka, ndipo mapato basi yanapatikana kwa urahisi zaidi. Lakini kama tutakuwa tunapitisha mizigo hii kwa kiwango kidogo sana au kwa spidi ambayo sio nzuri sana, inamaanisha pia hata basi mapato yanapungua. Lakini pia hata wale wafanyabiashara huwa wanaamua kutumia njia nyingine sana ambazo sio za halali basi ili kupitisha mizigo yao tu wasikwame. Lakini cha zaidi pia ni kwenye masuala ya upotezaji wa ajira, kwa sababu mara nyingine dereva anajua kwamba mimi kwa mwezi naweza kaenda safari 4 mpaka 5, lakini kama anaenda safari moja anakaa njiani karibu wiki nzima, anapoteza basi ule uwezo wake wa kupata kipato kikubwa sana, kwa sababu anakuwa hana trip nyingi zaidi, anakuwa na trip moja tu ambayo tayari ashagharamikiwa, kwa anapoteza ile thamani kubwa sana. Masuala mengine pia, kuna baadhi ya bidhaa ambazo haziwezi kukaa muda mrefu, wanaziita perishable goods. Hizi bidhaa zinaharibika haraka sana. Kama mzigo ulikuwa upelekwe kama mazao ya chakula, ilibidi ifike ndani ya siku 2, inapokaa wiki moja, wiki 2, tayari basi ile bidhaa inaharibika, inapoteza thamani, na hata ikifika kwa mlaji au mtumiaji wa mwisho unakuwa tena haina tija kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya changamoto ambazo ambazo zinasababishwa na zinatokea baada ya foleni kubwa sana kuwa katika mipaka hii. Na hii unaona kabisa ukipita kwenye mipaka ya zunguka nchi, utaona tu kwamba hapa kuna changamoto kubwa sana ya vitu kama hivi. Na changamoto hizi pia husababishwa na ukosefu wa mfumo wa kidijitali ambazo zinaoana. Yaani kwamba mara nyingi hizi ukaguzi unafanyika zaidi ya mara moja, mara 2. Wakati kama mzigo umekaguliwa sehemu moja na ukahakikishwa, inabidi kwamba basi kitu kinachofuata au tayari na taarifa ya ule mzigo, ili pia kuepusha ukaguzi wa mara kwa mara, na hapo ndipo ambapo tunaongeza foleni katika maeneo hiyo ya mipaka. Naam. Sawa kabisa, asante. Kwa upande wako Mkimo, ili tuweze kutatua changamoto kama hizi lazima tujue kiini hasa ama sababu kubwa hasa ni nini. Na kwa sababu ukitazama baadhi ya maeneo kama vile Tunduma, swala la foleni limekuwa ni swala la muda mrefu. Ni changamoto ambayo imekuwa ikizungumziwa muda mrefu, lakini haijawahi kuisha. Unadhani hasa sababu kubwa ama kiini cha changamoto hii ni nini? Kwanza kabisa, Goodluck, naweza kuielezea changamoto ya jumla kabla ya kuja kwenye eneo lenyewe. Changamoto ya jumla kwa nchi za Afrika, tuna changamoto moja kubwa ya kuwekeana kitu tunakiita NTBs, non-tariff barriers, vikwazo visivyo vya kikodi. Nchi za Afrika zimekuwa na hiyo changamoto kubwa sana, na miongoni mwa vitu ambavyo hata Lisanta ameviainisha hapo ndivyo hivyo. Hizi tunaziita non-tariff barriers, tunasema ni vikwazo visivyo vya kikodi, na hivi vinapatikana sana mipakani. Mara nyingi mnaweza mkakutana mkakubaliana kwenye tariff barriers, vile vikwazo vilivyo vya kikodi, mkafikia mwafaka, lakini non-tariff barriers zimekuwa zina changamoto sana. Ni kama vile wakati mwingine hizi nchi zimekuwa hazisemi kwa ufasaha na ubaga kwamba zipo bidhaa za aina fulani kwangu mimi nimeweka quota zisiingie, kwamba kiasi fulani kiwe kimetosha, kwa sababu mimi nalinda pia wazalishaji wangu wa ndani. Ni kama wakati mwingine wamekuwa hawasemi. Kwa hiyo wafanyabiashara wanakuwa hawajulishwi kwamba sahihi kabisa. Kwanza hawajulishwi, pili tunahitaji sana uwazi, yani kuhusiana na vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi. Sababu unajua mara ngapi unasikia mfano wanazungumza viongozi juu ya kuondoa vikwazo vya kikodi na visivyo vya kikodi, alafu baada ya muda mfupi unashangaa tena unakutana na vile vikwazo vinarudi tena. Kwa hiyo unagundua kuna hizi non-tariff barriers. Imefanyika survey inaonyesha kabisa kwamba kama nchi za Afrika zitaamua kupunguza non-tariff barrier kwa 50% tu, basi itaboost ile intra-Africa trade, ile biashara ya Afrika kwa Afrika, itaboost kuongezeka kwa 107%. Kama watapunguza 20Bs kwa 50% tu hivi vikwazo visivyo vya kikodi, na Afrika ingeweza kupata zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 20 annually kama ingejiondolea vikwazo visivyo vya kikodi, na hivi vinapatikana sana mipakani. Na ukichunguza tu vizuri utagundua ndio maana intra-Africa trade sio kubwa kiasi hicho. Chunguza trading partners wa nchi za Afrika, si Afrika kwa Afrika,
trading partners utawakuta Asia, utawakuta kwenye maeneo mengine bara la Ulaya na maeneo mengineyo, lakini sio Afrika kwa Afrika, kwa sababu wanaekeana sana tariff barriers, vikwazo visivyo vya kikodi. Ndio maana unaweza kuona wanaweza kuamua kuwa kwenye regional blocks, wakasema kwamba wanakuwa na common market, wanakuwa na common tariff, lakini vikwazo visivyo vya kikodi imekuwa changamoto sana kwa nchi za Afrika. Ndio hizo unaweka quota kiasi fulani, lakini husemi sasa wakati mwingine ndio yale unaambiwa bidhaa hizi ukileta bwana hii na sumkuvu, ndio hizo non tariff barriers. Kumekuwa kuna changamoto. Sasa ukirudi kwenye hilo eneo lenyewe exactly unazungumzia sasa pale Tunduma. Changamoto za Tunduma kwanza ni kwenye miundombinu. Kwa Tunduma kumekuwa kuna changamoto sana ya miundombinu. Ndio maana nimezungumza swala kutanua barabara, kuwepo njia 3 hadi 4. Lakini pia lile eneo la Mpemba, ikiwezekana basi tuwe na ICDs, tunaita internal container depots, uwe na bandari kavu. Unajua ukiwa na bandari kavu unapunguza baadhi ya majukumu kufanyika kule kuyapeleka kule, ili basi kuwe kuna flow ya biashara kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa changamoto ile eneo ni ufinyu wa miundombinu. Hiyo imekuwa changamoto. Lakini pia mifumo ya kidigitali wakati mwingine na yenyewe na changamoto zake. Na kuna taasisi ukiangalia zipo kwenye one stop border post, lakini kwa akili ya kawaida unagundua kabisa hizi zina majukumu yanayofanana. Yaani unaona kabisa mfano unaweza kuona kuna mamlaka moja inafanya vipimo vya aina fulani. Alafu vipimo hivyo ile taasisi nyingine nayo pia inafanya the same thing. Mfano unaweza kusema labda TBS, lakini pia wakati huo labda kuna taasisi nayo pia na yenyewe inafanya vitu vinavyoshaibiana baina nchi hizi mbili, kwa sababu ile ni one stop border post. Kwa hiyo nilitegemea ningekuta watu wa aina moja. Mfano let's just say TBS, lakini let's just say labda wanaopima masuala ya madawa na wenyewe pia wako at the same area, lakini pia wapo watu ambao wanahusika na tunasema vile viwango vya kukidhi kutumika hizo bidhaa kwenye nchi husika. Unaona kabisa kuna taasisi zina ile kitu ambacho kinafanana, hiyo uniformity ipo hapo, kwa sababu kumbuka good luck ile ni one stop border post. So nilitegemea kama ni one stop border post, wapo watu kutoka taasisi za aina hiyo kutoka kule mfano Zambia, na wapo watu wa taasisi za aina hiyo kutokea huko Tanzania. Sasa kwa pamoja na maana wangekuwa wanashirikiana kwa urahisi zaidi na kule kuaminiana baina ya hizi nchi mbili kwa urahisi zaidi, ili kuweza kupima hivi viwango kwa haraka na kuendana na hiyo mifumo jinsi ambavyo ilivyokaa. Kwa hiyo wakati mwingine uwepo wa taasisi ambazo zinafanana inaweza kuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiki kitu pia cha kukiangalia. Zipo taasisi nyingi of course ambazo kwa majukumu unaona kabisa zingeweza kuwa tofauti, majukumu yangeweza kuwa tofauti, lakini sasa zikishabiana au zikikaribia kushabiana, hii kidogo inakuwa inaleta changamoto. Hilo ni kitu cha kukiangalia sana. Lakini pia eneo la miundombinu nafikiri la kuliangalia sana kwa ukubwa, kwa sababu kama mtaongeza njia na barabara itakuwa kubwa zaidi, inaweza kupita magari mengi zaidi na kuweza kuepusha hizo changamoto. Sawa kabisa. Kwa hoja hizo, na ni wazi kwamba alitugusia Asante pale kwamba kuna changamoto kadhaa ambazo zinapatikana kutokana na foleni hizi, na wafanya biashara pia nao wanaathirika, sio tu wale ambao wapo mipakani, lakini pia wafanya biashara ambao wanafanya shughuli za kusafirisha bidhaa katika maeneo mbalimbali ndani na hata nje ya nchi. Na baadhi ya wafanya biashara wamezungumza nasi namna ambavyo kunakuwa na athari pale ambapo kunakuwa na foleni kubwa kwenye maeneo ya mipakani. Inawezekana amekodi kwa muda kwamba apeleke mzigo na gari irudi kwa muda. Sasa gari inapoenda kukaa foleni labda wiki moja au wiki mbili haijarudi, lazima imeathiri kwanza uzalishaji. Maana ingekuwa imefika mpakani ikamwaga, hiyo gari ingekuwa na uwezo pengine kuchukua mzigo mwingine tena ikarudi nao. Kwa wale wanaosafirisha bidhaa za kuoza linaathiri zaidi. Na linaathiri zaidi pakubwa tu kwa sababu mitaji yenyewe hata hujui alikochukulia. Inawezekana ni mkopo. Sasa amebeba kitu kimeoza njiani. Lakini pia biashara tunawahi soko. Mimi naweza kanunua leo bidhaa kwa kuwahi soko liloko Kariakoo. Sasa ukinicheleweshia wiki moja, hilo soko nilikuwa ninaliwahi kwa wakati ule, bei imeshabadilika. Pengine mimi bei niliyonunua ni kubwa. Nimenunua ng'ombe 1,200,000. Najua mimi naenda kuuza 1,500,000 pengine. Nina faida pale. Sasa gari imechelewa wiki nzima njiani, bei imeshuka,
kutoka milioni 1.5 niliyokusudia. Sasa ng'ombe anauzwa milioni 1, nimekata 300,000. Lakini yule ng'ombe sio ng'ombe yule niliyempakia mimi na uzito wake. Akiwa njiani amekonda, anachunga wapi siku zote zile? Kwa hiyo inaathiri sana. Foleni za mipakani zina athari kwa wafanyabiashara na uchumi. Athari hizo ni pamoja na wafanyabiashara mali zao kuharibika kukaa mipakani kwa muda mrefu. Pia wafanyabiashara wanakosa kulipa kodi kwa wakati kulingana na kukaa muda mrefu mipakani. Serikali kutanua barabara, kuondoa urasimu. Naam, naona hilo la kupanua barabara pia ambalo liligusia Ali Mkimo imekuwa ni miongoni mwa maoni ambayo yametolewa hapo, na turejee kwake Elisante. Tunaona namna ambavyo uchumi wa nchi unaathirika, lakini wafanya biashara hapo wameainisha jinsi ambavyo kunakuwa na changamoto na namna ambavyo mapato yanapotea. Pengine unadhani kwa kiasi gani wafanya biashara wanaathirika na kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kuwajengea imani katika maeneo haya mipaka ili wao kujiona kwamba wako salama wanaposafirisha bidhaa zao? Nashukuru sana. Kwanza nilipata mwaka huu bahati ya kuzunguka mipaka yote hii ambapo ilikuwa ni sehemu ya tafiti pia. Na utagundua kwamba wafanyabiashara wengi ambao pia wanajishughulika katika maeneo haya ya mipakani ni vijana wadogo sana ambao wameamua kujiingiza kwenye biashara kama hizi. Na ukiangalia mbali na hizi changamoto ambazo tumezitaja pia, lakini hata wao pia wanakosa kufahamu zile taratibu ambazo ziko pale kwenye mipaka. Kwa hiyo unakuta pia mtu anaenda anarudishwa. Sasa kwenye athari ya sana kwa wafanyabiashara ambao ni wadogo, wengi wao pia wanachukua mikopo kwa ajili ya biashara zao. Sasa wanapochukua mikopo wanashindwa kurudisha zile fedha za mikopo au zile riba kwa wakati, kwa sababu walitegemea kwamba ile kasi ya biashara basi ingefanyika haraka kwa haraka. Kwa hiyo inaathiri tu, sio kwamba biashara zinaharibika, lakini pia wao wanapoteza pia ule uwezo na sifa za mkopeshwaji, kwa sababu wanachelewa kurudisha yale mapato. Lakini kingine pia ambacho kimekuwa zaidi ni kusababisha pia wafanyabiashara wadogo kuingia kwenye mitego ambayo ni kama vile kusafirisha hizi bidhaa kwa njia ambazo sizo za halali. Baadaye unakuta mwisho siku wameingia kwenye mikono ya sheria na kupoteza pia kabisa zile namna za kupoteza ile sifa yake ya kuwa mfanyabiashara ambaye ni halali. Lakini pia ili tuweze kujenga imani kwa wafanyabiashara hawa, ni muhimu basi sasa mamlaka husika zikatatua hizi changamoto ambazo zimetajwa. Na changamoto moja ambayo imekuwa ni kubwa sana ni tulizungumzia kwamba ni mamlaka kuwa nyingi, mamlaka zaidi ya 10, alafu pia uratibu umekuwa ni mdogo sana. Zingeweza kufanya kama joint operations, zikakagua mzigo kwa pamoja, zikatoa kibali kwa wakati mmoja, ni nzuri zaidi. Lakini kingine ambacho ingewasaidia sana ni haya masuala ya kwenye masuala ya uadilifu pia. Wanasema pia wafanyabiashara wengi kwamba safari hii pia inasababisha pia na wao kutokuwa na uadilifu kwa wale wafanyakazi sasa wa mipaka. Wanajua kwamba kuna saa wanahitaji fedha ziada kama rushwa, wanahitaji pia upendeleo. Wanaamini kwamba uadilifu ukiboreshwa pale inaweza ikawa ni jambo bora sana la katika kuongeza ufanisi wa mipakani pale. Kingine zaidi pia nazungumzia kwamba ni ukaguaji wa barabarani unajirudia. Kila hizi road blocks zimekuwa kila baada ya mpaka. Ukaguzi wa uzito, nyaraka na usalama zimekuwa kila baada ya mpaka, kila baada ya kituo. Kwa hiyo zinafanyika mara moja, hizi zisaidia pia ongezeko wa mapato ya kibiashara, lakini kwa ile kundi kubwa ambalo ni la vijana ambao wameamua kujiajiri katika sasa maeneo ya mipaka. Haya tutakuwa kwangu kwa sasa hivi. Sasa kabisa na tulikuwa tunazungumzia pia Mkimo kuhusiana na hizi athari ambazo zipo kwa unaotueleza kiasi cha fedha ambacho pia Afrika kwa jumla inapoteza kutokana na kuwa na hivi vikwazo. Lakini pengine wakati mwingine kunakuwa na wasiwasi na urasimu pia katika maeneo ya mipakani. Kwa watu ambao wamewahi kusafiri kupita maeneo ya mipakani, watakuwa wanaelewa ule ukaguzi jinsi unavyokuwa, mchakato unavyokuwa mrefu, mpaka gari moja itoke, kunakuwa na mchakato mrefu kweli. Sasa unakuta labda magari yako kama 500. Unaweza ukaona ni muda gani, na aligusia pale kuna wakati mwingine gari inakuwa inakaa wiki moja, wiki mbili. Sasa mtu kama huyo kama amebeba maparachichi,
mpaka maparachichi yanafika kwenye soko anakuwa tayari ameshapata hasara. Ni athari kiasi gani ambazo zinapatikana hasa kwa mfanyabiashara mmoja mmoja? Athari ukijaribu kuangalia ni kubwa good luck. Tena umezungumzia mlolongo wote hapo, wakati mwingine unawaza unasema kwa nini wakala wa vipimo tu wasimpatie sehemu kubwa shughuli za aina hii yeye akamaliza kila kitu. Kwa hiyo athari unazopata ni kubwa. Kwanza yeye anatumia gharama kubwa sana kuwepo tu njiani muda mrefu. Anatumia gharama kubwa ukiangalia kiasi kwamba anaweza sasa pia asiipate hiyo faida ambayo anaweza kuipata, kwa sababu kumbuka wengine ndio hivyo wamechukua mkopo. Sasa kama kachukua mkopo na biashara zimeharibika, mfano ndio hizo perishable goods, biashara zimeharibika, tegemea kuona mtu huyu akishindwa kurejesha ule mkopo na akakosa kabisa hata mtaji wa kuendelea kufanya shughuli zake za kibiashara. Kwa hiyo tegemea kuona hata mkopo na wenyewe ule aliochukua una default, anashindwa kuweza kulipa. Lakini changamoto nyingine utakuta huyu mfanyabiashara anapitia changamoto ya ongezeko la gharama za uendeshaji au gharama za kuzalisha. Ndio maana no wonder unakuta naye akija huku ataongeza bei kwa sababu gharama za uzalishaji zimeongezeka. Muda nao pia ni sehemu ya gharama za uzalishaji. Na ukiangalia survey mbalimbali zinazofanyika zinakuonesha kwa nchi za Afrika 14% ya gharama ambazo zinaongezeka kwenye bidhaa inatokana na hivyo vikwazo mbalimbali visivyo vya kikodi, hizo NTBs, lakini 40% yenyewe yote kwenye industry, logistics and transport. Pasipo na usafiri mzuri tegemea kuona 40% ya gharama za bidhaa pia zikiongezeka. Tuseme usafiri mzuri, usafiri wenye vikwazo kwa sababu unaongeza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo ile cost inaongezeka. Kwa hiyo tegemea kuona naye atakapokuja kuuza bidhaa basi ata impose gharama iliyo kubwa, na ikifanywa na wengi basi italeta kitu tunakiita cost push step of inflation, mfumuko ambao umesababishwa na kuongezeka kwa gharama za uzalishaji. Kwa hiyo muda anaotumia naye kule ni gharama kwake kwenye kuzalisha. Ndio maana tunashauri wakati mwingine, kwa sababu sasa hii mipaka inapatikana kwenye maeneo ambayo mingine hausemi labda mpaka ni bahari au mpaka ni ziwa fulani, basi hakuna budi kuwa na internal container depots, ICDs, bandari kavu, ili haya majukumu mengine yapelekwe kule ya ukaguzi na vitu vya aina hiyo, alafu pale mpakani ibakie kupita tu. Sehemu kubwa ya majukumu imekwisha pelekwa huko. Kwa hiyo ukiangalia tu kimsingi mfanyabiashara huyu anaumia hapo kwamba biashara haiwezi tena kuwa vile ambavyo yeye anataka kufanya, lakini hakuna ule uharaka, na akienda kuuza pia anaweza asipate competitive price, ile bei iliyo shindani, kwa sababu anaweza akapeleka bidhaa kwenye soko ambalo wakati mwingine si vile ambayo yeye alitarajia ilivyopaswa kuwa. Japo wakati mwingine athari zingine zinapatikana kwa hawa wananchi, kwa sababu kule ambako bidhaa zinachelewa kuja scarcity itatokea. Ikitokea scarcity, basi yeye atajikuta akinunua kwa bei iliyo kubwa, kwa sababu bidhaa zimechelewa kufika. Mnyororo wa ugavi wenyewe na sayansi yake ukiharibika tu, tegemea kuona biashara ikishindwa kufanyika vizuri, na mfanyabiashara huyu kujikuta akidefault hata kule ambako alichukua mkopo, lakini pia hawezi tena kupata ile faida. Anaweza kujikuta hata siipate tena ile faida aliyozoea, akajikuta anapata faida ya kawaida au ana break even, anapata faida apate hasara. Sasa hiyo nayo pia wakati mwingine inaweza kuwa ni changamoto, lakini pia gharama ndo kama hivyo zinazidi kuongezeka kadri ambavyo yeye anakuepo pale. Elisante, tukija kwako kwa upande wa mbinu ambazo zinaweza kutumika kisera, kiutawala au kiteknolojia pia, unadhani mambo gani yanaweza yakafanyika ili kupunguza foleni na athari ambazo zinatokana na foleni hasa mipakani? Nashukuru sana. Kwanza tungekuwa na hizi tofauti za kisera na mifumo kati ya nchi zingekuwa zimeboreshwa kabisa. Kwamba mfumo wa Tanzania najua huko sana mfumo wa nchi jirani, lazima basi pawe na mutual recognition, nyaraka zote zitambulike, kwa sababu huyu mtu anapofika kwenye mpaka mfano wa Tanzania anapitia kwenye hatua zote hizo. Gari litasimama, ataanza kwenda masuala ya kodi, atasubiri document, atapitia uhamiaji, atasubiri document, atapitia TBS, atasubiri document, atafanya malipo, atahamia nchi jirani, taratibu zinaanza ni zile zile. Kwa hiyo sasa hiyo ni kama kurudia utaratibu. Kwa hiyo tukiwa na mutual recognition ya hizi nyaraka zote, kwamba nyaraka Tanzania na nchi jirani basi zina kuwa recognized, ingepunguza sana masuala kama haya. Lakini pia basi utekelezaji
makubaliano yaliyoko baina ya nchi na nchi. Kama alivyosema mwenzangu kwamba kuna makubaliano yamefanyika, lakini nchi zinafanya jitihada za makusudi kupunguza ile spidi ya bidhaa kuingia kwenye nchi yake. Pakiwa na hizi sera ambazo zimekubalika na haya makubaliano yamefanyika, lakini na utekelezaji rasmi, itasaidia sana kabisa katika kupunguza hizi changamoto ambazo zinatokana na kisera. Lakini pia kuwepo na ratiba na vipaumbele ya baadhi ya mizigo kama ya chakula, dawa, mafuta. Hizi bidhaa huwa hazina nguvu, hazina uwezo wa kukaa muda mrefu sana. Zipewe vipaumbele basi ili kupunguza gharama, kupunguza zile athari za kama kuharibika, lakini pia kumwezesha mfanyabiashara kuhakikisha kwamba bidhaa yake inafika kwa muda. Lakini kingine zaidi ni kwenye mifumo ya kisasa, ukaguzi. Tutumie njia za kidijitali. Haya masuala ya kuchukua sampuli ukakaa nao masaa 24 kukagua sampuli itaathiri sana. Ikiwa na mifumo ambayo ni mifumo ya dijitali, ukiangalia nchi zinazoendelea utaona kuna mifumo yao kama ile kiroboti inaweza kuscan. Haina haja ya mtu kuanza kukagua mfumo mmoja afungue mzigo kwa ajili ya hizo, zinapoteza eneo kubwa sana. Lakini ya maeneo ya mipakani pia biashara zimekuwa nyingi sana. Ile holding yard imekuwa ni ndogo sana. Kuna haja basi ya mipaka kuongeza ile holding yards yao ili kuhakikisha kwamba ile eneo la kupaki magari lina nafasi ya kutosha. Alafu hizi biashara zingine basi ndio ziwe pembezoni, kwa sababu panapokuwa na njia ndogo sana pale inasababisha pia malori kusimama pale, lakini pia kuzuia hata baadhi ya magari ambayo kama ya abiria au magari ya watu binafsi ambayo yanapita nchi baada ya nchi. Lakini ukubwa sana kwenye dijitali na masuala ya tehama. Naamini kabisa kwenye hizi ndizo ambazo zinatumika kwenye nchi zilizoendelea zaidi na zinafanya biashara zinakuwa rahisi kati ya nchi na nchi. Shukran sana Elisante kwa kutujuza hizo mbinu ambazo zinaweza kutumika, lakini zaidi pia teknolojia inaweza kutumika kurahisisha hiyo michakato ambayo inafanyika katika maeneo ya mipaka, sio? Ndio. Sahihi kabisa. Ukiwa na teknolojia ambayo inarahisisha, basi kunaweza kuwa kuna urahisi sana. Sasa vitu vingine ukifanya tu ile scanning, kwa sababu kuna vifaa ambavyo vinaweza vikascan kwa ukubwa huo na kwa urahisi zaidi. Na ukiangalia miongoni mwa vifaa ambavyo vinahitajika ni pamoja na hizo scanners, ili kuleta urahisi zaidi wa haraka mizigo kuweza kuflow. Kwa hiyo kama tunatumia teknolojia, tegemea kuona tukipunguza kwa sehemu kubwa changamoto za aina hii. Lakini ndio kama hivyo, hizo inland au internal container depots ambazo ukiwa nazo na zenyewe na mifumo yake teknolojia, utapunguza sana hizo changamoto. Unajua majukumu yakiwa zaidi sana kule mipakani, utaona tu foleni zinakuwa kubwa. Elisante, kwa kumalizia, umesema mmezunguka katika maeneo yote ya mipaka na mmefanya tafiti. Mmegundua ni kwa kiasi gani Tanzania inanufaika na maeneo yake ya mipaka? Tunduma, Sirari, Holili, Tarakea, Namanga na maeneo mengine. Na kama kutakuwa na mbinu ambazo mmezipendekeza, unadhani tutanufaika kwa kiasi gani katika maeneo hayo? Nashukuru sana. Kwanza unapofika mipaka kama ile unakuta vijana wengi sana wenye umri mdogo sana wanafanya biashara kati ya nchi na nchi. Naamini kabisa tukiboresha hili swala, hawa vijana wana vipato vikubwa sana. Unakuta kijana mmoja wa miaka 24 anafanya kazi mpaka 12, 13. Sasa naamini kwamba hizi vikwazo vikiondolewa, ambao kama wao wanavyosema, itasaidia pia wao kuongeza biashara zao. Wanasema kwamba wana uwezo wa kufanya zaidi na kuboresha zaidi, ila vikwazo vinakuwa vingi sana. Na mojawapo ya mapendekezo ambayo sikuisema mwanzo, walisema kwamba ni vizuri basi hizi taasisi za mipakani zikakaa na wazawa, wale natives, ili pia wapate maarifa zaidi, ili pia waelekeze pia njia ambazo aidha watu wengine wanatumia na kusababisha foleni, au njia ambazo zinatumika ambazo sio za uadilifu, ambazo taifa linaweza kutumia inaweza kaziba hiyo mianya na nchi ikapata faida kama kodi na mapato ya taifa. Kwa hiyo naamini hawa vijana ambao kwenye mipaka changamoto zikiondolewa, wakapata elimu ya masuala ya forodha na masuala na sheria za pale, basi tutakuwa na vijana wengi sana ambao wameajiriwa pale, lakini tutaongeza ufanisi mkubwa sana kati ya nchi na mapato ya taifa yanaweza kuongezeka. Kama alivyosema Mkimo kwamba imekuwa ni gharama nafuu sana kusafirisha mzigo kwenda nchi za Ulaya kuliko nchi za jirani, kutokana na hizi changamoto ambazo zimeainishwa. Shukrani sana Elisante Ephraim, asante kwa kuungana nasi, na tunakushukuru pia Ali Mkimo kwa uchambuzi huu ambao tumehusia hasa kuhusiana na kile ambacho kinatokana na athari za kiuchumi na foleni hasa katika maeneo ya mipaka, na tunakamilisha hivyo.